Yes, karibu sana mtazamaji pendwa kabisa wa Mitula Media. Kipaza kinazidi kutembea mtaa kwa mtaa, mji kwa mji, kijiji kwa kijiji kwa ajili ya kusaka maoni kwa wadau mbalimbali juu ya mada mbalimbali za kimichezo. Na hii leo Kipaza kipo ndani ya chuo kikuu cha Iringa ambapo pilika zinaendelea. Watu wapo madarasani, watu wapo mibutano wanajisomea, lakini katikati ya umati huu sisi tunashusha zito kidogo ambalo ina uwezo wa kuwagawa na kuwaunganisha watu kwa wakati mmoja. Swali au mada hii leo ni kwamba, je, kipi bora au kipi kinaumiza zaidi kati ya kufungwa na mpinzani mkubwa au kufungwa na timu ndogo? Maana kuna baadhi ya timu tumeshuhudia zinafukuza makocha wao baada ya kufungwa na wapinzani wao wakubwa, lakini pia kuna baadhi ya timu tumeona zikicheka sana na baada ya kufungwa na timu ndogo sana. Sasa hii kwa mashabiki ipoje? Kipi kinauma zaidi kati ya kufungwa na mpinzani mkubwa au kufungwa na timu ndogo? Na hivi wewe kama mnyama, ni kipi kinaumiza zaidi kati ya kufungwa na mpinzani mkubwa au na timu ndogo? Cha kwanza kabla sijajibu, mpinzani naweza nikasema tuna wapinzani wakubwa wawili, ambaye wa kwanza ni Yanga, afu then anafuatia Azam Sport. So moja kitu mimi ambacho kinaniumiza zaidi, kufungwa na mpinzani wangu mkubwa kuliko timu ndogo. Yeah. Kwa nini mpinzani mkubwa? Kwa mfano nikizungumzia kwa upande nikianza na Yanga ambaye ndo mpinzani wetu mkubwa. Ni kutokana na ile heshima ama rank ambazo hizi timu zimejitengenezea na jinsi mashabiki waga tunavyotambiana na kutaniana. Of course nikifungwa na Yanga naumia zaidi, yani hata kuliko nikifungwa na TRA. Kuna muda naona nikifungwa na TRA ni kama inaweza katokea tu bahati mbaya, lakini sio kufungwa na mpinzani wangu mkubwa. Kwa maanisha basi Yanga amekufunga mara nyingi sana, hii mara 6 mfululizo, hivyo umeumia sana. Wangejua ndio anasema mimi kama nimeweza kuvumilia Simba kwa hiki kipindi, hata kuvumilia mahusiano ya watoto 2000 sio kazi sana, maana maumivu nilikuwa nayapata pale. Hakuna kitu. Inakumbuka game ya kwanza ambapo wameanza kujitengenezea mfululizo, nafikiri walitufunga ni 5-1. Ya tena bahati mbaya ama nzuri, niliangalizia ile game, niliangalizia chuo hapa na nilivaa jezi yangu Simba. Aisee, tulipofungwa goli la pili ule ndani niliona mchungu, yani mimi kabidi niondoke zangu. Sijafika, yani nipo njiani, sijafika hata geto, nasikia shangwe, goli la 3 tayari. Ile siku yani ndo nakumbuka, ndo siku ya kwanza ambapo niliblock mashabiki wengi, yani mimi kwa mara ya kwanza ndo ambapo niliblock mashabiki wengi wa Yanga. Mimi waga sina mtindo wa kublock mtu, lakini kile kipindi yani wengine nikuja na wafungulia, yani wengine na unblock baada ya mwezi umepita. Kwa nimepitia wakati mgumu sana, hata na jinsi Azam pia naye hapa nani alivyokuwa. Kwa hiyo bora ufungwe na tuseme labda na Mtibwa, lakini sio na Yanga. Bora nifungwe na Mtibwa kaka. Ni noma sana, lakini ukiangalia mtu Mtibwa kama kikosi chao ni kipo kina thamani ya chini sana. Sasa inakuwaje hauumii, lakini unaumia kufungwa na timu kama Yanga? Kwenye mpira chochote kinawezekana. Ili mradi upo ligi kuu, chochote kinawezekana. Lakini pia ukija yani tambo zile kati ya mashabiki wa Mtibwa ama sio sana kama tunavyokuwa tunatambiana kati ya mashabiki wa Simba na Yanga. Kati ya mashabiki wa Simba pia na Azam sio sana. Kwa lakini sasa mimi kitu kinachokuja kuniumiza, naweza nikakuta nimetamba sana yani. Kwa for end of the day inakuja na ni disappoint, lakini kwa mfano kama game ya Mtibwa utambi sana. Kwanza ni mara chache sana kukutana na shabiki wa zaidi labda au wapinzani wakubwa ndo tutambiani. Labda wewe upande wa Mtibwa, lakini mimi kufungwa na timu kama Mtibwa afu najua ni nadra sana. Kwa kuna muda hata nikiangalia jinsi historia tulivyojijengea kwa Mtibwa, ama ni mara ngapi nimeshinda, nimekuwa mbabe kwake, kwa hainiumize sana. Yani najua tu ni swala moja la bahati mbaya, lakini kufungwa na mpinzani ambaye unaweza, kwa mfano unapozungumzia kama Yanga, karibia hata nguvu ya mashabiki ni kama vinaendana, utajiri wa hizi klabu zote zinaendana, mafanikio hata kama amepishana, lakini
kimsingi anaendana. Kwa hiyo unaona hasa kwa unavyokuwa unazidi kuluzi, kuna vitu anazidi kukudidimiza, kukushinda zaidi. Lakini sio Mtibwa. Mtibwa unaweza ukakutana naye mechi 5 6 zote ukashinda, ama zaidi akijitutumua sare, ama ndo zaidi ameweza hiyo siku amekufunga kwenye mechi 6 amekufunga game moja, hata yumizi. Sasa bwana, shabiki wa kwanza mnyama yeye anaona ni bora kufungwa na timu ndogo, lakini sio mpinzani mkubwa. Nakuja hapa kwa blaza wa pili. Kwanza kabisa, habari yako bwana? Salama. Wewe ni mnyama mwana Yanga au ni hauna upande? Mi kwa timu ulizozitaja of course sina upande, ila mimi naweza kuwa na upande tofauti kidogo. Mimi nipo upande wa Azam FC. Azam FC. Mimi ni Azam FC. Yes. Sawa kabisa. Sasa wewe ukiwa kama mwana Azam, hivi kufungwa na mpinzani mkubwa na kufungwa na timu ndogo, ni kipi huwa kinauma zaidi? Of course inategemeana na scenario ya mechi yenyewe, kwa maana kuna michezo ambayo mahitaji ya timu unaangalia kwa wakati huo, umuhimu wa mechi yenyewe ndio ambao unakufanya zaidi uumie, kwa maana ya umefungwa dhidi ya Mtibwa Sugar, let's say umefungwa dhidi ya Fountain Gate, ulikuwa kwenye kombe fulani ambalo ulikuwa mnawania, let's say CRB Federation Cup au ligi kuu Tanzania Bara, mchezo wa mwisho ambao wewe labda unakufanya uweze kutoa hicho kikombe. Ni mchezo ambao ukipima umuhimu ndio ambao unakufanya zaidi uumie. Halikadhalika ukija inategemeana na mkubwa pia mnafungana kwenye mazingira yapi. Kuna mechi ambayo unaweza kuumia, umefungwa na Yanga, umefungwa na Simba kwa sababu tu ya namna ambavyo umuhimu wa kikombe chenyewe. Lakini kuna mazingira ambayo unaweza ukawa umepoteza mchezo, lakini umuhimu wa mechi haupo pale, kwa maana ya kuna mechi nyingine ambazo, kuna mashindano ambayo unapaswa uweke target kule, kwa maana ya kwa mfano tunazungumzia ligi kuu Tanzania Bara ambayo kwa upande wa Azam FC ni kama matumaini yameshapotea, lakini kuna kombe jingine kwa maana ya CRB Federation Cup. Kuna mazingira ambayo ukipoteza CRB Federation Cup ambalo kwa upande wetu sisi tunaona kabisa tuna uhakika wa kubeba kombe, lakini umepoteza dhidi ya mpinzani wa aina gani? Umepoteza dhidi ya Yanga au dhidi ya Simba, of course itauma, inategemea kulingana na umuhimu wa mchezo wenyewe. Kwa hiyo kuuma inategemea na umuhimu wa mchezo wenyewe. Kwangu mimi kwa mtazamo wangu mimi inategemea na mchezo wenyewe umuhimu wake upoje. Kwa hiyo ukiwa kama au mshabiki wa Azam, ukifungwa na Simba na ukifungwa na timu kama KMC, utaumia zaidi ukifungwa na timu gani? Of course Azam FC, kwa nirekebishe, Azam FC haina wanachama. Azam FC ina mashabiki kwa sababu ni timu ambayo inamilikiwa na mtu mmoja. Ina mfumo wa mashabiki ambao kwa kuanzia msimu jana wameanza kuwaregister rasmi. Kwa upande wangu mimi umeniuliza swali la timu ipi ambayo inaweza kaumia, kwa maana nikifungwa na Mtibwa au nikifungwa na timu gani, na Simba au Yanga. Of course maumivu kama ambavyo nimetangulia kusema awali, kwa maana ya umuhimu wa mchezo, lakini kwangu mimi nitaumia zaidi nikifungwa na Mtibwa, kwa sababu kuna dhana ambazo huwa zinajengeka, kwa maana ya watu wa michezo wana msemo wao kukamia, kwa maana ya amepoteza dhidi ya let's say Azam amepoteza dhidi ya Mtibwa Sugar kwa sababu ya kuzikamia Simba na Yanga. Of course hilo huwa linauma, of course ndio maana hiyo michezo pia huwa tunahitaji kufanya vizuri zaidi ili kuepukana na hizo dhana. Bana, hapa ndipo tunatia nukta wa mada yetu ya leo. Wewe mtazamaji wa Mwitura Media, sisi tumefika mwisho wa mada yetu ya siku kwa hii leo. Maoni yamekuwa mengi. Kuna mwingine anaamini kwamba kufungwa na mpinzani mkubwa ndiko kunauma zaidi, lakini mwingine anaamini kwamba inategemeana na uzito wa mechi yenyewe. Lakini yote kwa yote, kwenye mpira hakuna mkubwa wala mdogo. Mimi nazima kipaza, lakini leo kabla sijafunga kipaza changu naamua kuacha na usemi ya kwamba katika maisha usisubiri mpaka ustaafu kazi ndipo ugundue kwamba ufugaji wa kuku unalipa.